kufariki leo. Wale ambao wamepoteza viungo vya mwili wao, inawezekana walikuwa na miguu miwili kama wewe, lakini mguu mmoja au yote mbili yameondoka. Inawezekana walikuwa na uwezo wa kusikia, lakini wamepoteza hayo yote. Wamepoteza wanamemba wa familia yao. Wenzetu wanalala nje, wao wanalala ndani ya nyumba. Mungu anakufanya kuwa special, anakufanya kuwa tofauti na watu wengine. Wao unaweza sema ijapokuwa kuna wale ni wabuku, wanashindwa kusema, wanashindwa kujiexpress. Haleluya. Mungu ni mwema. Jinsi unavyopendeza, kuna wengine hawapendezi. Hata wanavaa nguo ambazo unavaa, washakuwa kama vile mama. Angalia jinsi Mungu anakupenda. Angalia jinsi Mungu anakujali usiku na mchana. Ni yule ambaye tunakuja mahali hapa kwa Mungu. Na ndio maana Daudi anasema, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Haleluya. Thank you.